Mapenzi ni kama ndoto. Tafadhali usiniache. Ukiniacha nitaenda wapi? Utahama nyumba hii na rangi zako. Kati yangu mimi na huyo Saida. Wivu. Ni nani anayefaa kupaa kipaumbele ndani ya nyumba? Wewe ni nuksi mkubwa na kaa ujui, ukae ukijua hivyo. Mbona wewe? Na ungefungua moyo wangu sahihi. Ungepata lolote isipokuwa jina lako kwanza. Fujo pia nalo lazuzua. Katika uwepo wa wengi. Japo alisikia ni wachache. Baba. Wewe usipokuambia nani atakwambia? Sikiliza. Kama wewe una usingizi mimi ninao. Riwaya ya kimapenzi. Ndio nauliza, huyo Saida ni untouchable? Okay. So that